Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya chips masala. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata recipe zangu zote. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Mwanzo niko na viazi nimezichambua nikazikatakata kama chipsi, alafu nazichoma. Na viazi ninatumia kilo moja. Ninachoma chipsi mpaka ziwe kavu. So kama mnavyoona sasa, chips yangu iko tayari. Nitazitoa kwenye mafuta na nitaziwacha ziwe baridi. Kisha kwenye pan ama sufuria weka mafuta vijiko vitatu vikubwa. Wacha yawe moto kidogo, alafu ongeza kijiko kimoja kikubwa cha tomato paste. Alafu kijiko kimoja kidogo paprika. Robo kijiko kidogo cumin powder. Robo kijiko kidogo turmeric powder. Vijiko viwili ama tatu vikubwa vya ketchup ama tomato sauce kama huna ketchup, na vijiko viwili vikubwa chili sauce. Kijiko kimoja kidogo chumvi. Kijiko kimoja kidogo masala. Robo kijiko kidogo kitunguu saumu. Pilipili ya kuasha moja iliyokatwa katwa, na vijiko viwili vikubwa lemon juice. Alafu ninapika mpaka yanze kuwa nzito. So sasa kama mnavyoona imeanza kuwa nzito, ninaweka chips yangu niliyochoma. Na ninaanza kukoroga vizuri. Na pia hakikisha moto uko chini sana ili isichomeke. So sasa chips masala yangu iko tayari. Ninazima moto na iko tayari kuliwa. I hope mumependa recipe yangu. Kama umependa recipe yangu, please subscribe, like hii video, share na wenzako,
kwa WhatsApp, Facebook, kokote, na pia comment hapo chini. Bye.